Ulisema mimi nalala sawa, ila mi napambana, sina pakula wala pakulala, mchana kutwa nkute kwa jalala, nang'ang'ana, yani napambana, walimwengu wananiona kakicha, namuomba Mwenyezi Maulana, ipo siku nitakuwa na sasampa. Maisha yangu haya, maisha yangu, maisha yangu haya, maisha yangu, maisha yangu haya, maisha yangu, maisha yangu haya, maisha yangu. Mola alikupa wewe wala kunipa mimi, na imani ipo ya kwangu mimi, kitani wananita shetani, napambana. Hivi kwa nini dunia imenielemea hivi? Kwa sababu kila mahali naona giza tu katika pande zangu zote mbili, ila na imani Mungu bado yuko nami. Nitamuomba Mungu mpaka pale nitakapofaulu katika maisha yangu. Mola alikupa wewe wala kunipa mimi, na imani ipo ya kwangu mimi, kitani wananita shetani, napambana, nang'ang'ana, nitafosi, hakuna kubana, nang'ang'ana mimi, napambana mimi, nitafosi mimi, hakuna kubana. Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Mme wangu. Naam, mke wangu. Mimi nashukuru mke wangu. Salama. Naam. Mme wangu, mimi nakutakia safari njema, kila la heri. Mungu akutangulie. Sawa mke wangu, wajua tena majukumu lazima wewe ndio unipe. Siwezi fanya majukumu yote nikiwa mimi peke yangu. Nitakuchukua wewe mke wangu. Kweli? Kabisa, anakupenda mke wangu. Sawa? Asante. Yeah. Kwanza ubagi lako. Asante. Sasa waona maneno haya. Nilikuwa na la ziada. Hapana. Okay, sawa. Sasa mimi niende ama? Nakupenda mke wangu. Nakupenda pia. Lakini usisahau jioni na mazungumzo naye. Si wajua tena mapenzi yetu bwana. Lazima tukae tukizungumza. Sawa. Wapenda nao. Haya, baki salama. Okay, poa.
Purchase your track today. Yule sio rafiki yangu Korea yule. Mbona kama yeye? Korea! Korea! Korea. Ina maana unifahamu? Kwani ni nani? Hebu nikumbushe. Yaani miaka 5 umesahau Alex. Alex Huyu umemsahau naye. Waliza tena. Siku nyingi bwana. Nashukuru. Siku nyingi. Kweli. Watu bwana, unajua tena pilika za kutafuta tu potiana. Kwa hiyo ndio wewe? Ndio mimi kaka. Ndio kweli. Umebadilika sana kaka. Usijali kaka. Una maisha ya ukweli. Na ndio kutafuta huko. Mimi mwenzako kama vile waniona. Ni kuhangaika tu huko mtaani. Popo. Sina maisha. Sasa kaka. Naam. Twende pale kwenye kivuli. Sawa twende. Siku nyingi lakini. Sawa. Tukae basi kaka. Vipi? Haya, niambie bwana Korea. Naam. Kwa kweli umepotea sana. Sijui mwenzangu uangaikia wapi? Mimi bwana kakangu, sikudanganya. Mimi niko tu ofisini hapo. So unajua tena pale town penye watu kwa. Mimi ofisi yangu iko pale, ninafanya kazi pale. So humu mtaani mimi siko, lakini ukinitaka kabisa maskani yangu sana ni pale kwangu kazini. Na simda nitakupeleka pia upajue. Kwa kweli kakaangu, najutia maisha niko nayo sasa. Sababu sijui nalala wapi, yaani sijui naishi vipi kama vile. Naam. Kwa kweli naomba msaada wako sana. Hata kama utanihifadhi, nitakupa kazi. Nakuomba sana kakaangu. Rafiki yangu, usifanye hivyo Alex, tafadhali kakaangu. Simama, wajidhalilisha bwana barabarani. Unaona? Mimi nitakusaidia. Wewe kama kakaangu, zaidi ya rafiki. Asante sana kakaangu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Asante. Toa shaka kwa hilo. Sawa, Mungu akubariki. Wala usijali kwa hilo. Kakaangu. Naam. Kwani ulipatwa na nini hadi kufikia hapo? Kwa kweli, historia ndefu tena ya kusikitisha sana. Maisha yangu mimi nilipokuwa kijijini, basi alikuwa hivi kama vile unaona. Kakaangu. Naam. Pole sana kwa sababu. Asante. Lakini maisha kwa kila sehemu umeshapiga. Kweli kakaangu. Na nakuhakikishia utarudi kwenye hali hiyo tena. Alhamdulillah. Kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hivi fanya hivi. Tutaambatana mimi na wewe. Twende zetu kwangu. Asante sana. Utaishi na mimi. Asante. Kwa sababu ni kama kakaangu. Zaidi ya ndugu, zaidi ya rafiki. Ni kweli. Sawa? Ni kweli. Nyanyuke tu. Adiache. Tutachana naye. Karibu hapa nyumbani. Ndio ushafika. Asante kakaangu. Na hata sio na wasiwasi wote. Karibu kaka. Asante. Sio na wasiwasi. Kaa tu. Asante. Sikia huru. Hapo kama nyumbani. Sasa kakaangu. Hongera kaka. Ni kweli maisha kubadilisha mtu.
na nimekuhakikishia kwamba utabadilika. Kweli? Na kivyovyote utabadilika. Asante. Asante kaka. Sawa. Nenda shemeji yako pale ndani. Mwite mjomba. Sawa. Hakuna shida. Hongera bwana. Kweli Korea. Wajua. Mke wangu. Mke wangu. Awe huko. Mke wangu. Chokora, unafanya nini hapa? Unafanya nini nyumbani kwangu? Unafanya nini nyumbani kwangu? Toka nje haraka! Toka nje! Mke wangu. Kaka, tafuta mahali tulie. Mke wangu, kuwa na busara basi. Kaka tena? Kakaangu yule. Kaka yako kivipi? Acha nikueleze mke wangu. Yule nilisoma naye. Na isitoshe, hapo nyuma kidogo alipata na shida. Sasa leo nilipokuwa kwenye pita zangu nikamuona. Sikuwa nabudi kumchukua kuja kuishi naye hapa. Kwa hiyo siku hizi unafanya vitu vyako bila kunishirikisha, si ndio? Si hivyo mke wangu. Nisikize basi. Waona mke wangu. Yule ni binadamu. Waona. Na pia naye ana shida. Tuna mambo sasa. Mwenyewe. Sasa mke wangu, kama nilivyokuambia, tunakutambulisha. Kama nilivyokuambia, wanakuitia shemeji yako ili nikutambulisha. Kwanza mtukae. Sawa. Kuna mtu mzuri. Hongera kaka. Asante. Mtangu. Ndio kaka. Nimefika. Kwa majina anaitwa Alex. Huyu ni kaka yangu, nilisoma naye shule tukamaliza pamoja. Asante sana kwa kunikaribisha. Nashukuru sana kaka yangu. Mungu awabariki, awajazie neema. Ninapenda Mungu anisamehe kama nilikuwa nikukwaza. Unajua sikuwa na sababu na ndio kwamba kuja mgeni. Mungu anisamehe shemeji yangu. Ni kawaida. Usijali shemeji yangu. Sawa mke wangu. Basi nenda katayarisha chochote kingine. Sawa. Kaka. Ndio ngakuonyesha mahali at least uweze kuoga, kubadilisha nguo. Sasa